Yo, vipi mambo zenu? Natumai uko salama salmini. Happy New Year. Natumai popote ulipo mpendwa mtazamaji, basi umekuwa na heri ya mwaka mpya njema. Ni Tewini Mandi, wanasema ni Janja la Town. Na leo hii bila kupoteza muda, basi nashusha mikuki na mishale yangu, yani nakupa ubuyu, nakupa vitumbua moja kwa moja kutoka Plus 255 pale ambapo palikuwepo na tamasha ya kufunga mwaka. Hello, ana ujauzito. Jamani, mwisho wa siku basi tumemuona bintie Kajala, so mwingi bintie Kajala ana ujauzito wake Mario. Na hii ni baada ya wao kutokea moja kwa moja pia na kupeana wazi taarifa kuwa watakuwa wakitarajia mtoto wao wa kwanza. Takwenda kupa video basi hapa hivi ukatazame. Ndio maana naona jamani wa Tanzania wengi wanasema, kumbe mama mkwe jamani ama kimya chake kina maana yake. Kwa hivyo mwisho wa siku tutaona kwamba Kajala atakuwa na grandkid. Congratulations. Hongera sana, mtoto tunaye. Hatuna. Ariririririri. Anyways, Happy New Year guys. It's been 3 weeks. Nimekuwa nimewatupa sana, lakini I'm back. Unajua tena ilikuwa ni festive seasons. Anyways, usije ukaenda mbali, maana nitakuwa narejea baadaye. Kwa yule ambaye hajaweza kusubscribe, subscribe, weka notification bell yako on, ndio kila wakati naweza kuupload video nzima ama video nyingine mpya utakuwa unapata notification. Nita Winnie Mandy ama ukipenda Janja la Town, lakini cha muhimu wananiita Mbea. Karibu sana iwapo wewe ni subscriber mpya ama iwapo wewe ni mgeni. Karibu sana tukaweze kuanzisha mwaka mpya wa baraka wenye mabadiliko. I say, yani kile kitu ambacho ulikuwa hujakipata mwaka uliopita, yani kile kitu ambacho kilikuwa kinakuudhi mwaka uliopita, basi tunakikera na pia tunasema kwamba kisije kikajirudia mwaka mpya. Yani mwaka mpya ni mwaka mmoja fulani amazing hivi. Bila kupoteza muda, nitakuwa narejea baadaye, lakini kwanza udaku ni kwamba jamani, mwanawe ana ujauzito Paula Kajala, au vipi? Usijoka enda mbali.